أنا لست صوفيا أطوف بقبة، أنا لست ممن يدخل القبر مسجدي، ولست يهوديا ولست برافضي، والرافضي في الأصل كالمتهودي. أنا لست تكفيري ولست بخارجي، يرى مؤمنا بالله مرتد ملحدي. Mbele kila mara cha nakasa mawahabi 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 Sheikh ni nani? Sheikh Muhammad Abdul Wahhab haishbe tarikhia bomoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muhammad ibn Abdul Wahhab inayo viloa Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman ibn Ali At-Tamimi Zazila maka 1115 katika hijra 115 hijria zazila katika mui wa al-Uyaina ni katika jazira ya Arabia ni Najdi isa naye lazile katika numba ya wanazioni ahlu al-ilmi na fadli laziro wa wai waliku alimu wa kulaze na munazio waliko maulama waliko hafidhile Qur'ani ye tasaikh kuma miaka ikumi na somerika wawaye fiqi na zingine na waliko muntu menye ilmu waliko Qur'ani, sunna, aqida ka kila janib bareto maana enzere mui mingi Basra enzero Makka kila mahala tete ilmu teto isa kaksajisio wantu maana wa humkahato zaidi kaksani simishire tauhidi rudire tauhidi kaksa karka jazira wantu wingi washifanyo shirki wachi chenro makabrini washifungo stepe washitufo katika kabri washitindo hola kabrini washifanyo jawabu ningi za shirki shifanyo isa na shekhi maana biganene na watu kakuwa fanya tauhidi kuruda tauhidi wele mujaddid wero mujaddid kuwae maana rudire tauhidi na mtume sallallahu alayhi wa sallam hadire kila karni hulawa muntu ulawo hufanyo tajdidi ya dini maana hurudo jisa mtume sallallahu alayhi wa sallam na masahaba waliko dini hurudo isa muwe katika karni ya alfu na mia na kamustashara laziro al-Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab laziro na nazo muallafati ningi ziwo ningi alifiro katika ziwozi za alifiro kitabu tauhidi na kitabu tauhidi nayo watu wingi maana wana humduro Sheikh Muhammad Abdul Wahhab na hukodho maana katarafu ya kuaye ni muntu hufanyo takfiri huwa kufurisho watu langanani chiwoche somani chiwo kitabu tauhidi takaandika chiwo hicho ila aya na hadithi na kauli ya masahabatu takaandika hata kuulizeni haba hufanya mnango ufanyo numa handika aya numa handika hadithi numa huleta akwali ya masahaba isa madama muntu chwaye resere tauhidi maana bigane na wantu isa huwanayo wantu maadui wingi wanayo isa hata wantu wingine ni maaduie hata hawamisi Sheikh Muhammad Abdul Wahhab taksoma sirae takurangara ziwoze taksoma ziwoze isa haisulowe muntu kuwae na mkahata muntu kachiza ka, tasae kuwae na kusoma sirae na kurangara chintu gani yae fanyizo na chintu gani yae shikilila isa hata ichi wae fanyize makosa ni kila muntu ufanya makosa kila muntu ufanya makosa jisa al-Imam Malik hadiro kullu yukhadu wa yuraddu alayhi illa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kila muntu kila alimu
kutalo wa kodize na hurudo wa kodize ila mtume sallallahu alaihi wasallam hicho aye fanyize makosa fanyize makosa ka ijtihadi fanyize ijtihadi ni mtu mujtahid waliko ni mtu nazo maana komeo daraja ijtihadi komeo na iwo ilmu nayo na fiqhi na hadithi na aqida na kila chintu na lugha kila chintu na chivo isa hicho aye hata fanyize makosa ka ijtihadi fanyize makosa na ka ijtihadi mujitu tamripa lakini zintu ningi zaifa nyizo maana biganene na shirki tauhid rudiro na bid'a rudiro na tukudaa kuaye maana ndiye ni mtume ama tukudaa kuaye ni mtu mkuru la izi zote ziko zintu ningi za wanafaki zae nisbati lila iruke isa na watu hata kuaye hadi ni mtume hiyo yote ni wanafaki maana mtu jiwaye na kahatoa zintu ningi daaya ningi utililowa muini isa Sheikh Muhammad Abdul Wahab sira ka ufupi ni jisio lakini inshallah shipata fursa shtakhkode la sira yeyo kamili inshallah taala na zintu zaye fanyizo katika hayatie na ziwo zaye alifiro inshallah shtakhkode la ka maana urefu inshallah naktosha swali ka ufupi si inshallah mpokea kaka jazakallahu khairan wa yaka Sheikh Al-Fadil.